siri gani ex wako hako haijua kukuhusu? Swali ngumu hilo. Ah, nilikuwa na mplay na hakukuwa amejua na sister yake. Hakuwa anajua kama nilikuwa na mdouble deal na cousin yake. Yule niliuzanga. So hiyo akajua kila kitu kukuhusu. Akajua ili kunihusu. Akadisabia hivyo. Siri gani ex wako hako haijua kukuhusu? Ziko mob sana. Chapia kaa tatu hii. Kwanza ni kwa chiza na kuzo yake. Ya pili ni ya pili ra hiyo ni nguo hiyo si yeye. So ni kuzo yake alikuwa anakudai ama ni wewe uliona tu ucheze kiwe? Sinacheza tu kimimi. Gani hiyo? Ex wako alienda bila kujua nini kukuhusu? Hiyo. Yes, hiyo ni siri yangu, siwezi nikakwambia. Alienda bila kujua. Kwa vile alianza ku misbehave, kulikuwa na substitute. And she never knew that. So, vile alienda. Alienda akidhani ametesa, kumbe ameondoka tu, ameacha safi. Yeah. Kumbe ndiye anatengeneza njia. Yeah, ametengeneza njia ya huyo mwingine kukaa vizuri. Siri nyale alienda bila kujua. Nilikuwa na mplay na hakukuwa amejua. Kwa na mplay na rafiki yake ama sister yake. Na sister yake. Just a devil. Hey, so ulificha kabisa? Nilificha kabisa. Hiyo siri hata hajawahi jua tangu leo. So bado uko unapush na sister yake? Bado tunapush. Na wewe ni nini ex wako alienda bila kujua kukuhusu? Ex wangu alienda bila kujua. Alienda bila kujua mimi ni mlevi. Hey. So uko haitaka hiyo ilikuwa inafanya msiachane ama kwa nini ulikuwa unaificha? Those was private issues, those for myself. I don't want to expose them to each other. Now sasa alienda bila kujua. I'm a drunker. If you're enjoying this episode, please subscribe, turn on the notification bell, comment, like and share with friends. Ni siri gani ex wako alienda bila kujua kukuhusu? Siri. Labda hapo amejua kama niko na mwingine kando. Hiyo ndio siri naweza enda bila kujua. So ulikuwa unacheza chini? Hey, labda ukicheza chini hawezi jua. Nilikuwa nimeenda na mpango mwingine ya nje. So hiyo ulikuwa unacheza chini ama? Nilikuwa nacheza chini. Ulikuwa unamcheza na sister yake ama na rafiki yake? Na rafiki yake. Bado mnapush na rafiki yake? Aliniacha kaa ajui vile niko juu atakuwa tumelala naye. Saa anijui ndani yangu vile niko. Wewe nini ex wako ajui kuhusu? Ex wangu hakuwa anajua kama nilikuwa na mdouble deal. Na cousin yake. Paka vile mliachana. Paka vile tuliachana ndio akakuja ku realize baadaye. Ulikuwa na crush ya cousin yake ama ulikuwa usha fall in love? Kenya nazo sema alienda bila kujua, yani alienda bila kujua nampenda. Angejua nampenda angebaki na stick na mimi, unaona? Lakini yeye juu hakujua nampenda akajipea chu. So haukuwa namuonyesha hii upendo, ulikuwa umeificha ama? Nilimuonyesha, lakini yeye ali expect more than vile mimi naweza. Swali ngumu hilo. Sijai mwambia kama anamcheza. Hiyo ndio tu swali sijai mwambia, niko na mwingine. So na wewe
Mimi hakuna siri. Okay, mimi nampenda kabisa. Sinanga siri. Sina siri na yeye. Nampenda kabisa. Kila kitu anajua kukuhusu. Anajua kila kitu. Anaweza ingia kwangu anytime. So, hakuna siri. Akona spraiki. Akonayo. So, hakuna siri hapo. Kaka wadaganya bwana. Anachoma. Anachoma. Kaka sichomi. Ni kweli. So, anaweza ingia anytime. Yeah. Kile naweza sema si, unataka niseme siri ama niseme gani? Siri. Nilikula pesa yake ya rent wakati fulani hapo yenye nilikuwa nafaa kwenda kumlipia. Hiyo ndio naweza sema. Hiyo ndio siri kubwa. Na hakujua? Hakuwaijua. Vile nilimcheza hivi nilikula na ikaisha hiyo story hivyo. Hajaijua mpaka wa leo. So pali huko sasa ndio umejua lakini nitakusort. Hakujua napata mshahara pesa ngapi. Alikuwa anaona tu niko na pesa. Na hakujua anafanya kazi wapi. So hukuwaitaka ajue ama? Sikuwaitaka ajue na sikuwaitaka anielewe vile sana. So shida ni nini? Ni insecurity ama mbona huko anataka ajue? Kwa sababu mwanaume inafaa kae na siri. Juni X hakujua niko na mwenzake. Yeah. So hiyo kitu ulikuwa unamficha kabisa kabisa ama? Actually juu umesema X The reason why tulikuwa X na yeye ni juu nilimficha kuna mwingine lakini mwisho akakuja akajua ndio akakuwa X. You are just a devil. Yeah. Is it your business? X wako alikuacha kama ajui nini kukosa. Aliniacha kama ajui mimi ni malaya. Najua mimi ni mzuri lakini hakuwa anajua mimi ni mzuri. Na wewe ex wako ajui nini? Ex wangu. Unajua si lazima uambie ex yako maneno, lazima tu yeye mwenyewe akushike. Sasa ajui. So ajui kwa. Ajui kuniuzu. Ajui kuniuzu lakini sawa, ujue hiyo swali sijui imelenga wapi. Kuna ile kitu yani ulikuwa na yeye but mliachana bila yeye kujua kukuhusu. No, bila yeye kunijua kuniuzu. Sasa kitu kama hiyo, bila kujua, sijui. Wah, sirenwe ikisanga kujua kuniuzu. Tuseme kukatia manzi fulani yani. Hajaijua mpaka wale wewe. So ulikuwa unacheza chini ama? Nacheza chini. Kawaida mwanaume kamili lazima ucheze chini, unacheza chini. Unajua si mambo mengine unakuwa msiri yani. Unaficha mambo mengine unafichia si unaichimbula katika kaburi la sahau unaichimbia chini, unaona? Kwa sababu kwa mtu mwazi hivi itakuwa unanogea, itakuwa mbaya sasa. Alafu pia kitu kingine labda mshahara wako, mshahara ambao unapata mwanamke afai kujua vitu kama hivyo. Sidhani kama kunayo. I don't think so. Kuna kitu ulikuwa unacheza chini. Nishaicheza ndio. But kada alinitoka. Ni design tu ya yangu ni messages tu. Hili liliuzanga. Hiyo akajua kila kitu kukuhusu. Akajua kila kitu kunihusu. Akadisappear hivyo.